Basi kama nilivyokuahidi hapo awali ni kuwa katika sehemu yetu yaelewa sheria, hii leo tunajadili masuala ya utepetevu kazini na mgeni wetu studioni ni wakili wetu wa kila siku ama kila Jumatano, George Kithi. Karibu sana kwa karibu sana na asante sana kwa kufika katika studio. Asante, shukrani. Hai, kwanza kabisa sheria inasema nini kuhusu utepetevu kazini licha ya taaluma mtu alipo, iwe ni udaktari, utangazaji, walimu? Wakati mtu ameajiriwa kufanya kazi fulani, ana jukumu la kutimiza hiyo kazi ama hao mamlaka kulingana na ile kazi, mwito wa ile kazi. Kwa mfano, katika idara za serikali kuna watu ambao wanatakana wafanye kazi kwa aina fulani, na kuna kiwango ama kigezo ambacho kipo cha cha vile mtu atakavyosihi alivyopewa alivyopewa huduma. Tuseme kwamba kuna huduma ambazo zitapewa na mtu, ijapo si kitu unazokishika, lakini kwamba mtu huwa anatarajia apate manufaa fulani. Ikiwa daktari, mtu anatarajia hata kama hajajua ni kitu gani anapata, lakini ile afueni ambayo atapata kutokana na huduma alizopata, ikawa hicho ndio kigezo kiko hapo. Lakini katika hali ya kuipima kisheria, kuna aina fulani ya sayansi itakayotumika ama aina fulani ya itikadi ambayo ipo ya kawaida, ambapo mtu kama amekiuka hiyo itikadi kwa aina ya mazingira yalivyo, na pia kulingana hali ilivyo kwa taaluma. Kwa mfano, kama ni taaluma ambayo ina kipimo chake, ikawa kwamba kwa mfano ni aina ya sayansi ama ni mhandisi fulani, ikawa kwamba kuna jambo fulani lazima, kama anakujengea nyumba kwa mfano kwa upande wa ujenzi, iwe inatazamio kwamba hiyo nyumba ifuatane na maagizo fulani. Kama atakiuka hayo maagizo, basi ikawa ndo kuna makosa. Kwa hivyo kila mtu anayefanya kazi hususan kupeana huduma, ikawa kwamba kuna aina fulani ya matarajio ambayo yapo katika vile mtu atakavyopewa hiyo huduma. Ndio kwamba kwa kila mtu kwa hii sheria inamfuata, hata wale ambao pia wanauza vitu fulani, ikiwa ni matunda, ikiwa ni vitu kwa mfano ambavyo vinadumu kwa muda mrefu, mifereji ama aina fulani ya vitu kama hivyo, ikakwamba hicho kitu pia kuna aina fulani ya matarajio. Ndio ukasikia kwamba watu husema hichi kitu labda kimetoka China kwa sababu labda kiko hafifu kutoka chengine, kutoka kitu chengine, ama sisi hatuni vitu vya China kwa sababu viko hivi, kwa sababu vina hadhi fulani ya vile ambavyo labda havidumu. Sasa kuna matarajio ya kila mtu katika utendakazi wake kwa kila siku. Na sasa katika adhabu labda kuna tofauti ya zile adhabu zinazotolewa katika taaluma mbalimbali, ama adhabu ni moja wakati ambapo mtu anakosa kuwajibika katika taaluma yake? Kukosa kuwajibika tukaita negligence kwa lugha ya kitaaluma. Kuna kitu tunaita criminal negligence. Ika kwamba wewe kama hutajibika, alafu katika ule upotovu wa kutowajibika makosa yakatokea, ama makosa yalitokea kwa minajili ama kwa sababu ya ulikosa kuwajibika, sasa kaa kuna kusudi hapo ndani ama aina fulani ya kutotumia uwezo wako ambao tunaita recklessness. Sasa wewe utajibika katika koti kwa sababu sasa yale madhara yaliyotokea, kwa mfano kama mtu alikatika mkono ama kuna madhara fulani yalipatikana, kwa wewe sasa utakuwa na makosa. Ndio tukaita criminal negligence. Lakini kuna ile civil negligence, ikawa kwamba sasa kuna fidia ambayo wewe utalipa kwa sababu katika taaluma yako hukutumia mwafaka wa ile taaluma ili utendakazi wako uwe sawia na vile matarajio yalivyo. Naam. Na katika labda katika afya, athari itakuwa kubwa zaidi ama itakuwa, yani itakuwaje ukilinganisha yule ambaye amekosa kumhudumia mtu hadi tuseme akafariki ama alimpatia matibabu ambayo hayastahili, na ukimlinganisha na mtu ambaye tuseme aliweka mifereji hafifu? Naam, swali zuri. Katiba inaangazia aina fulani ya taaluma ambazo inaita taaluma ambazo ni muhimu zaidi. Kwa mfano taaluma ya taasisi ya mambo ya afya, madaktari. Hata kuna wengine ambao hawaruhusiwi hata kwenda kugoma, kwa mfano askari ama polisi. Sasa nakumbuka kwamba kuna wakati tulikuwa tunafanya kesi nyingine, ika kwamba kuna askari wa trafiki akawa yuwaongoza magari
ili yapite asubuhi. Lakini sasa ile njia kwamba ni njia hafifu, kwanza haitumiki na magari kwa kawaida. Lakini yeye kwa sababu ni njia ya tukaita shortcut, akaruhusu magari kupita pale, kitu cha kwanza. Lakini haikuwa katika map za jiji la Nairobi, hazitumiki. Alafu pili ikawa kwamba yeye ameruhusu mistari miwili kufuatana badala kuwa zipishane. Sasa kukaa kuna ule msongamano. Wakati kuna msongamano kukatokea gari ya moshi. Sasa ilipokuwa yaja, hakukuwa na nafasi yoyote ya ile magari kuachana kupisha ile gari ya moshi. Nadhani ulisikia kile kisa cha Muthuru. Naam, sasa ilipogonga matatu watu wakafa. Sasa ikawa kuna ile majadiliano ikawa kwamba je, huyu askari aliajibika kivipi katika kazi yake. Ndio ikawa ni mfano mmoja wa hali ya ya kutowajibika kwa sababu ya taaluma yako. Ungejua kwamba labda wakati huu gari ya moshi itapita, ama pili kwamba nikileta huu msongamano kuna athari fulani ambayo itatokea. Sasa usipoona hiyo athari ni kwa sababu hukutumia ile taaluma yako kama askari mfano tu. Lakini wako madaktari ambao kwa mfano unasikia wameacha makasi ndani ya tumbo la mtu ambaye amefanya operation, kwa mfano kama ni kuzalisha ama aina fulani ya makosa ambayo yanafanyika. Mawakili pia wako na shida hiyo. Kwa mfano ikiwa kuna katasi fulani lazima uzipeleke mastakabadhi fulani, uzipeleke kotini, na usipozipeleka ukawa unajibika kwamba ni lazima wewe umefanya hivyo. Kwa hivyo kuna kile kigezo ambacho nimesema hapo awali. Na taaluma zote ziko na vigezo vyake ambao tunaita legitimate expectation, aina fulani ya kusudi ambayo ipo imewekwa kisheria na kimazingira ili mtu aweze kuwajibika katika taaluma yake. Na makosa hayo yakifanyika, hususan kwa mfano kwa upande wa afya, ikawa kwamba adhabu ipo kwanza, kwa sababu katika sheria kuhusu watu wanaohusika na mambo ya matibabu, madaktari ama wauguzi, ikawa kwamba ni lazima wajibike, kwa sababu wakikosa kuwajibika ile chama chao ambayo inafuatilia vile wanavyoendesha kazi zao ama standard, sasa wao ndo watachukua hatua. Sasa kabla tuongee kuhusu ni nani anapaswa kuchukua hatua, kabla ya tuseme kesi ipelekwe kotini, tueleze kama tuseme kwa afisa wa trafiki ama wakili ambaye amekosa kuwajibika kazini, adhabu inayochukuliwa ni gani, ama adhabu kubwa zaidi ambayo yule ambaye anahisi kuwa amekosewa? Unajua inategemea kwa ule utovu wa kuwajibika wewe mwenyewe, ni makosa gani ametendeka. Sasa yale makosa ndio ambayo yataashiria wewe ikawa kwamba utaadhibiwa kivipi. Kwa mfano kama kuna mtu amekufa kwa sababu ya hukuwajibika, ikawa kwamba umekosesha ni kifo ambacho kimetokezea, murder ama manslaughter, akani makosa ambayo ni ya kawaida, lakini ni kwa sababu ya kutowajibika kwako, na adhabu yake ikawa kwamba itafuatilia wakati umepatikana makosa. Na pia kama ni mtu kwa mfano ameumia, ikawa ni assault. Sasa mtu wakati umepatikana makosa utaadhibiwa kulingana na sheria inahusu na mambo kama haya. Kwa hivyo kuna tofauti kidogo yale makosa yanayofuatilia vile ulivyofanya, lakini inategemea ni athari gani wewe mwenyewe umepata. Tupatie kama tupatie mfano wa kama ni miaka mingapi mtu anaweza kufungwa, ama ni adhabu gani nyingine ambayo hakimu ama jaji anaweza kuchukua katika kumwadhibu huyu mtu ambaye hakuwajibika kazini na kusababisha kama mtu kuumia ama mtu kufariki. Naam, kwa mfano kama ni inapatikana kwamba ulisababisha kifo, basi wewe mwenyewe unaweza nyongwa, ama kama ulisababisha kifo bila kusudi kani manslaughter, wewe mwenyewe unaweza kuadhibiwa punishment. Pole, kuadhibiwa kwa kifungo cha maisha. Kuna zingine kama aso, kuna miaka miwili, miaka mitano, ikawa kuna tofauti. Lakini ni kwamba sheria zetu tunaita penal code ziko na makosa tofauti tofauti. Hata mara nyingine ni wizi, kwa mfano kama wakili umempa pesa lakini labda kwa kutowajibika zile pesa zikapotea, ikawa kwamba mhusika katika hali ya fulani ya wizi. Sasa ukishtakiwa utashtakiwa kwa sababu umefanya makosa wewe mwenyewe kama
mtaalam, lakini wizi ndio ambao umetokea, kwa hivyo utashtakiwa kwa wizi. Kwa hivyo nategemea ile athari ambayo itatokea kwa kutowajibika kwako. Naam. Na kama tukirejelea lile swala ambalo ulikuwa unazungumzia kuhusiana na hatua ambazo mtu anapaswa kuchukua wakati ambapo anahisi amekosewa na mtu ambaye alikuwa anatarajia huduma lakini hakuwajibika. Sasa hatua zinazopaswa kuchukuliwa kabla ya kwenda mahakamani ni gani? Mara nyingi huwa lazima kwanza uwe na ule ushahidi kwamba mtu fulani hakuwajibika katika taaluma yake. Na sasa kuna aina fulani ya taaluma ambazo huwa lazima mtu achukue insurance. Sasa ile huwa inasaidia mtu moja kwa moja kulipwa fidia kwa sababu labda haku, kwa sababu ule utovu wa kutowajibika, wa kuwajibika kwa mtu ambaye anatumia hiyo taaluma. Na pili pia, kwa hivyo hiyo ni aina moja watu lazima wajue. Kwa mfano kama kuna wakili ama daktari amekosa kuwajibika na kuna athari zimetokea, sasa utalipwa fidia kulingana na huo mpangilio wa kisheria. Pili ni kwamba mashirika mengi huwa yana wao wenyewe kisheria wako na ile regulations ama ikawa ni sheria zao ambazo zinalinda wale wanaowapa huduma. Kwa mfano ukiangalia mawakili kuna law society, madaktari pia kuna shirika lao, na pia tuseme mahasibu wako na shirika lao. Na siku hizi tumeona kwamba kuna aina nyingi paka sasa wanahabari wamekuwa na media council. Ndio ikawa kwamba ni vizuri upige ripoti huko. Na haishi hapo pia. Mara nyingine unapata kama benki na kudhulumu kwa sababu labda hujapewa huduma nzuri na kuna ukiukaji wa nidhamu katika huduma unazopewa kule benki na ukapata hasara. Unaweza kwenda Central Bank ama benki kuu ukapiga ripoti kwa sababu Central Bank ikonde ndo inaangalia ama inaangalia tabia ya benki zinavyofanya. Kuna hatua itachukua. Ikiwa ni kwa mfano shirika lolote some insurance, kuna insurance regulatory authority ambayo itaangalia ni vipi umehudumiwa na dhuluma gani umepata. Kwa hivyo ni muhimu kwamba watu waweze kuchanganua ni shirika gani linaangalia tabia za wale wenye taaluma. Lakini muhimu ni kwamba pia unaweza na kotini. Kuna aina mbili. Kwanza nilisema kwamba kuna ile criminal aspect ambapo mtu anaweza shtakiwa na akafungwa namba moja. Pili, wewe mwenyewe unaweza enda ukashtaki ili uweze kulipwa fidia kama ni pesa ulipoteza ama ni ina fulani ya madhara ulipata, ikiwa ni madhara ya hadhi yako, fidia utalipwa ikawa kwamba labda uliumia ama mtu alipoteza maisha yake. Wale ambao walibaki wanaweza kushtaki ili mradi kwamba mtu aweze kulipwa. Mara nyingine kuna kosa kuwajibika. Kwa mfano nakumbuka kwamba kulikuwa na jaji mwingine ambaye alienda supermarket, akaenda akapitisha kadi yake na hakuhudumiwa vizuri kwa sababu aliambiwa hana pesa ili hali alikuwa na pesa. Si makosa yake, ni kwa sababu labda mitambo ya ile benki anayotumia haikuwa sawa. Sasa si makosa yake na akaibika, na aliposhtaki aliweza kulipwa fidia. Kwa hivyo ni aina nyingi sana katika maisha yetu kila siku, labda utenda kazi si mzuri. Tukirudi kwa hali yetu ya kawaida kila siku mfano. Labda tukimalizia, wakati mtu anakuhudumia haswa katika sekta ya afya, utapata kuna fomu ambayo unajaza na unatia sahihi kuwa kuna madhara ambayo huenda yakatokea. Katika taaluma zingine kama ujenzi wa nyumba, kama tuseme katika kutoa huduma za wakili, kuna fomu kama hizo ama ni vipi ambavyo mtu anaweza kukutayarisha kwamba huenda vitu havitaenda vile ambavyo unatarajia? Na fomu kama hizo zipo, lakini inategemea mazingira utakayopewa. Kwa mfano kama umeenda ujenzi, tuseme watu ambao katika mahali kwenye ujenzi, ikakwamba kuna vifaa lazima upewe. Kwa mfano kuna viatu ambavyo vinalinda miguu yako, kuna gloves ambao utavaa, kuna kofia tukaita helmet ambao utavaa. Kwa mfano kama unachomelea vyuma ama kuna aina fulani ya vumbi ama kemikali, ukapewa miwani ya kuvaa tukaita goggles. Sasa kuna vifaa mwingine unapoelea vazi ambao tunaita overall,
ukavaa ili mradi usipatikane na madhara. Sasa hapo kama umepewa hivyo, wewe mwenyewe pia una jukumu la katika utendakazi kuangalia kwamba huwezi kuja katika hatari. Mm-hmm. Lakini ukiumia kwa sababu hukupewa hayo mavazi na hukupewa mazingira ambayo yanakulinda na hakuhatarishi maisha yako ama madhara, anakunga kutokana na madhara, ikawa kwamba wewe mwenyewe yule aliyekuajiri ndiye atakuwa anajibika kisheria. Mm-hmm. Ili mradi kwamba ukiumia atakufidia. Naam. Asante sana Wakili George Kithi kwa kutupa taswira hiyo, haswa kuwa haswa jambo ambalo umetaja hapa mwisho kuwa kuna labda kutayarishwa kwa mtu kuwa madhara yanaweza kutokea, ama mtu anapokuajiri aweze kukueleza ama kukupa vifaa fulani vya kutumia, na iwapo hatafanya hivyo basi unaweza kumchukulia hatua. Asante sana kwa kutupa mtazamo wako. Asante. Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Ni makala ya Elewa Sheria, ikiwa ni jambo ambalo tunalijadili kila siku ya Jumatano kwenye KTN Leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, asante sana kwa kutazama na usiku mwema.